habari hizo, utatoa hesabu. Sasa ni nafasi hii tunakukaribisha wewe uliyesikia maneno haya, wewe ambaye ni mgonjwa, uje tukuombee. Lakini umesema hapana, nimesikia habari injili hii, sasa nimeamua kuokoka. Karibu, tunakukaribisha. Karibu, tunakukaribisha. Wewe uliyesikia habari hizi ukasema sasa nimeamua. Maana neno la Mungu linasema atakayemkiri Yesu mbele za watu, na Yesu atamkiri mbele za Baba yake. Usiangalie mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Mwanadamu hawezi kukusaidia. Ndio maana hata kama ni mke na mume, akifa mume mwanamke anabaki. Akifa mke mwanaume anabaki. Hawezi kusema sisi tu mwili mmoja, sasa mnizike pamoja naye.